Wa umavu mwele wano ulio baina ya harithi ni mrumshahe halua kautuzi ya ike kwa badili fikra hujumai maisha ya hawo ya haina usiku. Zaidi ya mifumo miraru haina ngunombali wala lao janyonga zambe ama zendazizadaho ngizo badzima. Ihawa ya shina mnainu isababisha halua hatuwa ya dhahabu huhanywani baada ufushiwa na ukaya mbabahu wanahahe ngulolo mayasmina tibahi sha ngumba hizo yeno wana wende matembezi bushini huhujahahe ngumlolo tibahi heada. Owa ili hondani wabazima ni mwana hao hasanati harithi na halua ngwabadiliana o mirongo baike haudziro. Babakara. Naam. Babakarani. Naam. Eka kutina za muhimu za ufanya ntoba nubandani. Tsa minga mshu. Ewano mkana baraka hujoni para ikesija. Ezo zijokiri na mnaji. Badimoni hukumu mruwa pewalisi. Ejo upara wende batina tabu ule ya jusa muma Yasmina. Sabu zenkalizi za ambiwa na kaula mwana mshuwa hae. Kuranti zeno gozimu. Sabu wakatoa na mwenza haka mwalingo mpara mjomba. Njomba mtana mrumebo masihu nguna hozo aninyi badibo bango nikia mema hakama ngayo menji ngamina yakinu kaza nongozinu zonsi wedi mwenza hakama wama nafasi na basi chuda uni angu hunu kurante mafitianu kurante mafitianu nisuona mwumda zahu wana hangu mruna jumtabuli yawe na minga minatama ukaya zinongozinu zonsi nga mzirejei uoinde mma nafasi ujuhunda honu banunge lazimu ujuhu nongozima vwona mrumshe na mrumshe. Ndaza karani juwan rukaya, miti mwizi wa mahaba, miti mwizi wa nyanzo. Osubuti wafanya, haruma umlulano hatu, mtuwa na usiku na juhudi waza. Na ndo huturuku wa huzaya nefami, hasibabu dami. Boba, mama, mtubati ruma. Boba. Gamwambia ndugu shambukamwambia papa Yasmina ngujikapashia tena mamae ni mwananya maudu wenda bushini alafu hada uzimbalia magauni na makoshi shabu mama amemtambia hata mtu anambia ukaya alipapa angu dia wahulia zebie ya wahulia zindupia boma. Ema na papa atuhula batu rendera tembe ya hindi. Yee, mgu baraka. Emi ti mdende na rinjo ndani. Vanu jua ukaya anga sina wanandwa duhazi. Yusawuzi. Na rimdu kadobu wa nyungu na mwana yeona. Tika ufikiri bumbeba karani, ukaizu waliswa wajusu wa mwondo henda watowe bani hao hudahoni. Wabengo jolola mindo jolola saluva mindo alifu. Sha njafikiri uka ngomba hizo henda bushini yenu wana hahe. Subhanallah. Yengo shelantu na hambia ukaya linufumbulo jaya. Haluwaba nizu hamba nga wana haki. Sha ele mwondo nzima. Haluwa nga ilazimu wele mwondo nzima. Kurifanya o za tuanzikwa. Kuziri unrao ratu mbiwa. Msuo onaye matumahuru. Na jusubuti ni ugabili na miukaya nga mlolo mruflani. Haunga mshilianu hanzi ya zakimaha abamina mruflani. Izwe lazimu ujua. Ujua hindi. Njua kama Yasmina ndo ujuka mlola heada. Mashallah. We mruwa miadi halisi. Awe ndi moto ngondo wa mlole unajanani. Yewe ndi ya pangi hasura haya. Hawe ndi wa mavazi na mbiaza. Badi huni daba, sha, nguti pahala mata. Ukwishia, karadhine ndeba nga umurani kana miadi, ukaya nlinde hudukani, mwanzo leso zasari, wando alona mashuhuli. Amungi ya buonga mjorijia basa, lazima ure nsusi, urelezani hata relewani. Juhu haraka, juhu ndi walahe saluva miwani. Sha, zemvuza hangu nga zijohonda ilia minu wana. Kazana, kazana bambu tovu na isho ya lima. Kwishia, abo makarani,
vanungo sufanya ama huchamwa na mtiti perezani. Ngelazimuyo ujua ukaya mimi ni mruma haho. Miti mwana umika uwasuya. Izo zijue ndo. Ekagu ndroma hiyo. Ama mwana sisale jii. Si hafasiri ya ukaya minga mhuro. Panuyele wa ukaya. Mimi mduwa ujirenge ya anzma. Mimi harithi ni mduwa ujirenge ya anzma. Ekamru alola mdumshe wabili. Iroti dhambi. Ile wanru ukaya. Ima hiura ayo. Sida ujoka unibadiri ya fikra nguni yo. Sika hamba nguni fuario na mirongo wa rutuba. Nganyi ufaree ngawedere unihalisi. Ya lathimu ya ufaree miwani mindo alifu. Haukawonde ulo shapi wa shelewa. Shamiemi inga mlo na lima na wala na vuna. Badi mjomba Asmina na nkalizi. Izono hambi yao. Kujani hula. Ngamina inafasi ya hulola uoni mwanzao. Umuda ni utaji yao. Na mitika nazandre jedingoni, hojumaye fikara inu ya ulola mma Yasmina. Shaholi hondehaji wanisasa nyavanu, wanzao hiki izo wanzao ndo sharia, nga mdofanya izo nono wa masulaha. Rangunda vaha na mwende mwambiziwa, riono wenji wambazi nji hauraji, shomu sizoni hao wano maji. Yekale woe bahatinge si hao mfereji, lezina laha holibadi lingo parohaji, tidofu babambula taji. Lewesho nga ufanya oo shiheza mgaji. Na minga mhula viyo, ekati leo maudu ngojona fumbu badala ya maji. Njajua ukaya huishiria ya majimwe tanshiki hata hurde hambanzi. Tiringazima ya ukaya gamo endo, nsina ureje ningoni. Uwena ubaki, hau endo hanyu, alumuradi zabakia kwendo juu. Ngunanze utende hauso ujahele dingo. Sha, nguti dhalimu. Boma, sabandu wa kaurama hiyo dauma papa. Karija kaurama hiyo. Chaba alatika umambi ya ajia mbali yenye mfumbili huenda plaj. Vahe handi surama hiyo hamba kamna huenda baka msudo toali indru. Enda toali iba anga mnafanyeze omleti wena karani. Ewa, abasanchi na atole atame mewe. Boma, nisomeye tabula multiplikasyo lasis. Ikango joshi inda timbi. Bale da bala mwananyu hukati na aziju wawo. Mdutuja atale tablo la kati. 6 by 1, 6 by 2, 6 by 3, 6 by 4, 6 by 5, 6 by 6, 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 6